Wakenya wamekuwa wanajiuliza kama kuna mchezo wa kisiasa ambao unachezwa na Daktari William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga kuhusiana na Raila Amolo Odinga kuania kile cheo cha kuwa mwenyekiti wa AUC. Na kile kitu ambacho kimejitokeza jana pale ambapo Raila Amolo Odinga amekuwa upande wa Gambia na yale mataifa ambayo yanazungumza Kifaransa ni kitu ambacho kitaweza kuwashangaza wengi. Na vile vile serikali ya Daktari William Samoei Ruto tayari ishaanzisha plan B ili kuweza kukwepa hili ambalo limwafiki. The bigger picture. Kaka yangu ama dada yangu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika channel yetu ya The Socrato TV. Kutoka mwanzo tayari watu walikuwa wameona ishara kadhaa kuhusiana na ile AU bid ya Raila Amolo Odinga kuwa kama mwenyekiti wa hiyo tume. Wakenya walikuwa wameona ishara ya kuwa ingekuwa vigumu kwa Raila Amolo Odinga kuweza kupata hiyo nafasi kutokana na ile nafasi ambayo ameicheza kisiasa nchini Kenya. Wakenya walikuwa na hisi ya kuwa na hata mataifa mengine kwa Raila Amolo Odinga yani ni mwanasiasa zaidi ya mtu ambaye anaweza kushikilia kile cheo ambacho si cha kisiasa sana. Na kutokana na hilo wananchi wa Kenya walikuwa nasema hivi kuwa sababu ya Raila Amolo Odinga kuania kile kiti cha AUC haihusiani chochote na kuweza kusaidia Kenya ila ni ile deal ama strategy ya Daktari William Samoei Ruto kuweza kuneutralize opposition. Na yale ambayo amejitokeza jana kule upande wa Gambia ameonesha hilo wazi kwa kuonesha kwa kweli ya kuwa haya mataifa mengine hasa yale ambayo yanazungumza Kifaransa hayajaweza kumpokea Raila Amolo Odinga jinsi imekuwa inaoneshwa na serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Kumbuka kuna wakati fulani serikali ya Daktari William Samoei Ruto ilikuwa imeonesha kuwa Raila amekuwa supported karibu na mataifa yote ya Kifaransa. Katika ile tour yake jana, cha ajabu ni kuwa rais alijitoa pale na yule ambaye aliweza kumkaribisha alikuwa ni naibu wa rais wa Gambia. I'm very delighted to be in Banjul, Gambia. We came this morning to the Gambia. We came to pay a courtesy call on the president of Gambia. Unfortunately, his excellency is not available here today. He's up country. But we have been received very well by his vice president. And we had occasion to talk to him on phone. And he explained to me that he's having some duties up country. But generally, we have a very good cordial conversation. I come from Kenya, and my mission, the purpose of my mission today is I am a candidate for the chairmanship of the African Union. Elections which are going to be held in February next year. So I am actually moving around talking to head of state of Africa generally about the challenges that face the African Union and what I think I can be able to do to strengthen this institution for the benefit of the African people. As you know that Africa has had so many challenges this century, but there are a lot of good prospects for the continent. Kumbuka, kulingana na ripoti za wale mabloggers wa serikali walikuwa wamesema kuwa tayari Raila alikuwa ashapata support ya hizo nchi na kwa hivyo hata haikuwa na haja ya kwenda ku campaign. Ingekuwa huo ni ukweli, hatungemuona huko. Kile ambacho wachambuzi wa siasa wengi wameona ni ya kuwa serikali ya Daktari William Samoei Ruto inafanya mambo mawili hapa. Cha kwanza inataka ionekane kwa dunia ama katika
mataifa mengine ya kuwa inaweza kumsupport Raila Amolo Odinga ili apate kile kiti cha AU na vile vile kuonesha pia kuwa ni serikali ambayo ina umoja fulani na wananchi wake. Na jambo la pili ambalo hii serikali inataka kuachieve ni kuneutralize ama kufanya upinzani uweze kufifia ili iwe na njia rahisi sana ya kufanya mambo yake. Na ilo jambo la kwanza nililoguzia la kuwa inataka ionekane kwa jamii ya kimataifa kuwa it's a supportive government lilionekana jana wazi pale ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kusifiwa sana na kuweza kuonesha kuwa yeye ni mtu mzuri sana ama mtu ambaye anafaa sana hiyo nafasi katika ile hadhara ambayo Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary wa nchi ya Kenya alikuwa mojawapo ya watu waliohutubia. He is well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy. Since he was the only one who was presented at this, as we await the elections in of the AUC chair in February next year. Kwa hivyo ile agenda ambayo inaonyeshwa wazi kwa watu na mataifa mengine ni hiyo agenda ya kuwa it is a supportive government. Ila ile agenda ya ukweli ni kuweza kufanya ule upinzani nchini Kenya uweze kufifia kwa sababu wanajua kuwa Raila Amolo Odinga akiania hicho kitu ataweza kwenda katika zile ngome za Raila Amolo Odinga na kuomba kura kwa kusema kuwa walifanya Raila Amolo Odinga akaweza kushinda ule uchaguzi wa African Union. Na kama umemwona Mudavadi kwa kweli amejaribu kuchora hiyo taswira ama hiyo picha kwa Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anafaa hiyo nafasi kabisa. Ila lile jambo ambalo serikali ya Daktari William Samoei Ruto ilisahau ni ya kuwa siasa ya mataifa ya nje si kama ile siasa ya nchi ya Kenya. Siasa katika kila sehemu ni tofauti tofauti. Na ndio maana unaona kuwa ule mpango wao wa kutumia mabilioni ya pesa kuweza kumuuza Raila Amolo Odinga kule nje kutengeneza ile propaganda kuwa ni mtu ambaye sasa amesha atashinda hicho cheo ni kama haijafua dafu. Na ndio maana unaona kuwa imebidi Raila Amolo Odinga afike katika hizi nchi ambazo ameanza kutua moja kwa moja ili ajaribu kuweza kupata ile support ambayo ilikuwa imedaiwa kuwa amepata, kwa sababu kama angekuwa amepata hiyo support hakungekuwa na haja ya yeye tena kwenda kutafuta hiyo support. Kwa sasa swali si kuwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata ile nafasi ya AU ama kutopata. Swali ambalo wa Kenya kwa sasa wanaangazia ni je, mwelekeo wa siasa ya upinzani unachukua njia gani? Na ni nani atakayeweza sasa kuongoza ile sehemu ya upinzani? Wale watu ambao wako katika upande wa upinzani, yani wale watu ambao hawajapenda jinsi serikali inavyoendelea. Na serikali pia imekuwa chonjo, imegundua kuwa kwa sasa wananchi wameanza kujipanga kuchukua huo mwelekeo. Tumeona watu kama Kinokio Mtata amejitokeza, kina Matiang'i na wengine. Na lile jambo ambalo serikali inapanga kama plan B dhidi ya hawa watu ambao wanaanza kujipanga katika ile sehemu ya upinzani ama kuchukua sasa ile nafasi ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa nayo ni plan ambayo sio nzuri, hasa ukiangazia kwa Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Na tutazidi kuangazia hilo pia katika video zetu zijazo. Usisahau kusubscribe na vile vile kulike na kushare video yetu ili iweze kufikia watu wengi. Tukutane tena katika video ijayo. Kwaheri ya kuonana.